habari, karibuni sana kwenye channel yangu ya Makubi channel. Karibuni sana warembo wangu mnaopenda mishuko mizuri sana, mtaiona hapa hapa kupitia channel yangu. Kama unapenda kusukwa vizuri, yani msuko ulioenda shule, usikose kutembelea hii channel. Nitaposti kila siku mitindo mbalimbali ya kusuka nywele mpya kabisa. Pia nitakuwa naweka hapa style zote zinazo trendy sasa hivi, nywele mpya. Karibuni sana warembo wangu, hakikisha tu unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili ninapotoa tu video uwe wa kwanza kuiona. Pia my dear, ukipendezwa na hii video hakikisha unabonyeza neno like, pia shushia comment yako.